Jambo, tena msikilizaji. Karibu katika kipindi cha leo. Swahili kidato cha pili, kipindi ni cha tatu. Mada kuu ni sarufi. Somo letu la leo ni viambishi. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Karibuni. Lengo la somo letu, ama shabaha, ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutofautisha viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi. Kwanza kiambishi ni nini? Kiambishi ni mofimu inayowekwa kwenye shina la neno ili kuwasilisha maana tofauti za kisarufi. Ni mofimu inayowekwa kwenye shina la neno ili kuwasilisha maana tofauti za kisarufi. Aina ya viambishi. Kuna aina mbili kuu ya viambishi. Kuna viambishi awali na kuna viambishi tamati. Kwanza tuangalie viambishi awali. Viambishi awali ni viambishi ambazo huwekwa kabla ya shina la neno. Ni viambishi ambazo huwekwa kabla ama kabla ya mzizi wa neno ama shina la neno. Tuangalie majukumu ya viambishi awali ama viambishi awali hivi ni vipi? Zinavyowekwa kabla ya mzizi wa neno. Moja ni huwakilisha nafsi. Huwakilisha nafsi. Pili, huonyesha wakati, njeo au hali. Wakati uliopo, hali ya mazoea. Huwakilisha wakati, njeo au hali. Pia, huwakilisha ukanushaji. Huwakilisha ukanushaji. Vile vile, huonyesha ngeli. Vile vile viambishi awali huonyesha ngeli. Twende kwa viambishi tamati. Viambishi tamati. Huwekwa baada la shina la neno. Huwekwa baada ya shina la neno ama mzizi wa neno. Viambishi tamati vinaweza kuonyesha mnyambuliko wa vitenzi. Viambishi tamati vinaweza kuonyesha mnyambuliko wa vitenzi. Mfano katika neno jiandaeni. Jiandaeni. Eni ni miambuliko wa kitenzi. Imbeni. Pigisha. Sha. Ni miambuliko wa vitenzi. Tuangalie upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Upambanuzi wa viambishi katika sentensi. Mfano unaweza pewa sentensi kama vile nilikimbia. Nilikimbia. Viambishi, lazima uainishe viambishi katika neno. Kuna ni, li, kimbi, a. Ni inasimamia kiambishi nafsi. Ni inasimamia kiambishi nafsi umoja. Li ni kiambishi cha wakati, wakati uliopita. Li ni kiambishi cha wakati, wakati uliopita. Kimbi ni mzizi wa neno au shina la neno. A ni kiambishi tamati. Hivyo ni upambanuzi wa viambishi katika neno nilikimbia. Mfano mwingine ni kama vile neno waliowachezea. Waliowachezea. Wa li o wa cheze e ni viambishi katika neno letu waliowachezea. Wa inasimamia kiambishi nafsi. Ngeli ya a wa. Kiambishi nafsi, ngeli ya a wa wingi. Li ni kiambishi cha wakati. Kiambishi cha wakati uliopita li. O ni kirejeshi. O rejeshi. O ni kirejeshi cha o rejeshi. Wa ni kiambishi kitendewa. Zamia kiambishi kitendewa. Ches ni mzizi wa kitenzi. Ama shina la neno. Mzizi wa kitenzi. Ea ni kiambishi tamati. Mfano mwingine ni kuna neno tuliowapiga. Tuliowapiga. Tu, li, o, wa, pig, a. Ndiyo viambishi. Tuangalie viambishi awali hapa ni tu, li, o, wa. Ndiyo viambishi awali. Pig ni mzizi. A ni viambishi tamati. Tu nasimamia kiambishi nafsi. Kiambishi nafsi. Li ni wakati uliopita. Kiambishi cha wakati uliopita. O ni kiambishi cha o rejeshi.
o ni kiambishi cha o rejeshi. Wa ni kiambishi cha kitendewa, kiambishi kitendewa. Pig ni mzizi wa neno. Pig ni mzizi wa neno. A ni kiambishi ama kiishio, kiishio, kiishio. Kwa hivyo tunaweza kupamanua viambishi katika sentensi. Kwa hivyo kuna zoezi hapa, tambulisha na ufafanue viambishi vilivyotumika katika maneno haya. Tambulisha na ufafanue viambishi vilivyotumika katika neno la kwanza zilizowazuia. Pambanue na uainishe na ufafanue viambishi katika neno zilizowazuia. Ya pili, walikimbia. Ya tatu, alitupongeza. Vile vile anamfundisha. Utambulishe na ufafanue viambishi vilivyotumika katika maneno hayo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viambishi, rejelea kitabu cha wanafunzi KLB kidato cha pili, toleo ni la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa mengine mengi, mapendekezo, maoni, unaweza kutumia ujumbe kwa nambari iliyo hapa, ama pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.